Ladies and gentlemen, good afternoon. My name is Nicholas Kioko. I'm a journalist, content creator, event organizer. Yes. Mm-hmm. And me, I'm Rick B. I'm a content creator and a event organizer. Hey, me, I press ni kuambia sato tuko na event kubwa. As you can see, Kamba Festival is happening on this coming Saturday. Mm-hmm. Yeah. Yeah. This is the second edition of Kamba Festival. As Elkibia said, it's happening here at Carnival Grounds on Saturday, this coming Saturday, to be precise. And those who attended the first edition, wanajua vile ya kwanza ilikuwa, though, so they should expect nothing less. And itakuwa kubwa, it has to be big. Kabisa. Na itakuwa kubwa, as you guys have seen. Preparations ziko underway. Tent ishaanza kusimamishwa, sound is ready, kila kitu iko tayari. In a few minutes tutakuwa tukianza kuweka furnitures for the VVIP executive na kila mtu. So as you all know, we've had 3 months of marketing. So I believe kila mtu amefikiwa na mwenye hajafikiwa hii itamfikia sasa. So, unaambia kila mtu achukue ticket. Tickets are available on ticketyetu.com. They are still available. Mpaka zisela utapo. Tutaangalia vile itakuwa. So, guys, you can grab your tickets if you are watching this. I understand how I say watawekia link hapo kwa comment section. Just click that link. Itakupeleka direct to the website. Grab your ticket and get ready with your dance moves kwa sababu this is big. Siwadanganyi. Hii ni kubwa. As we say na Kikamba, kiene kenene. Sasa hii ni kubwa. Lineup ni kubwa. We have the biggest artists in Ukambani. We are starting with Bahati, ako kwa lineup. Kenwa Maria, Kativoi, Alex Katombi, Kana Niko, Bosco Mulwa, the legendary. Ndeke ya Mudanga, Kasolo, Stella Mengele, and others. Ni wengi sana. Kena Mwalili, Ndomeo, Nzewani, there are so many. Na pia kuna space ya upcomings. Kila mtu akuje asikize mziki wa Kikamba, akuje interact na wasichana wa Kikamba, wa Wakamba. Wenye, as you all know, Wakamba ndio wako na watu wa Rainbow Town. So mkuje to interact, to mingle, mambo ikuwe best. Yeah, of course si kila mtu anajua kununua tickets online. Kuna wale watu maybe pia ana smartphone, maybe kwenye yako ana internet. Unajua tuko watu different, kuna tabaka la chini, la katikati na la juu. So people are different. Ule mwenye hataweza kununua ticket online, akuje kwa gate, kutakuwa na tickets pia. Hiyo siku utakuwa na dress code? Yes, dress code iko. Elegant. Elegant simply means you just dress to impress, dress to kill. Vile unataka, bora unafeel, uko sawa. Your best. We piga pamba safi. Haya, talking of the first edition, yes. Now this one, what's new? Is there something new that you guys are going to do? Your question is, what is new in this edition? Yeah. I would not like to disclose, but kuna vitu vingi mpya. One thing unaweza mwambia ni, this time tuko na gospel artist wengi. We have Kasolo, we have Mengele, we have Mielo, Ndeke. We have Ndeke. So ni benga versus gospel. Ni kali. So na kuna vitu zingine mpya kabisa. You guys should come, muzione. Kwanza kuna moja najua kila mtu atapenda. Inaitwa Kivyo, cha Mukamba. So watakuja waione. Nini chenye tunaexpect? Kuna ile Karubu Muradina. Ah, mingi. Actually tukitoka hapa kwa hii meza, tunaenda muonje. Lakini hatutana awe. Karubu achane nayo, mtakunywa hiyo siku. Unaweza onja kidogo. Leo tunataka tuende tuionje kidogo. Wewe usijaribu. Ni wewe. Ukijaribu unajua mahali nitakuokota. So iko chakula ziko kila kitu. Iko ya Wakamba. Sherehe ni ya kila mtu. Ni vile the Kamba Festival is headlined by Kampas. But ni ya kila mtu. Hata ukiangalia last time some percentage ilikuwa, hata tulikuwa tunaangalia na wewe leo asubuhi. Kwanza leo asubuhi sijui kwa nini kuna wajaluo wengi wamenunua tickets leo asubuhi. Watoto ni wengi.
Watotos. Ni wengi. Yeah. Umewaleta wote. Umewaleta wote. Kitui, Machakos, Makueni. Yeah, event ni ya kila mtu. Watu wote wakuje. Waone vile Wakamba tunapiga vitu. Sindio? Yeah. Oh, unu tukuna asie nitu. So, let me tell you something about, ukitaka kuenda mahali. Wanasema ngaje wazungu, if you want to go far, go alone. If you want to go fast, go alone. If you want to go far, kuwa na mtu, si ndio? So, kitu moja inanisaidia kuwa kena uchali, ni number one ni joker, tunatusiananga sana sisi, si ile serious ya jokes. Ndiyo ituwezeshe, ukiangaleta maboys wengi wenye ni maboys, awa survivingi bila matusi, majokes, nini. Unaona venye mademu itananga suji babe, nini. Sasa ya maboys ni different. Ndiyo msurvive lazima mkuwe na hizo ujinga mingi. Look at your boys wenye wako huko inje. So, tumembo tuongeleshe mafans. Nitafanya na Kiswahili. You do na Kikamba, sindio? Sawa. So, on the 14th of September, this coming Saturday, sherehe ni kubwa na sherehe ni moja. Do your research. Utapata hakuna mahali kuna sherehe ingine. Kumaanisha Wakamba wameshikana na Wajaluo, na Wakikuyu, na Wameru, wa Masai, wa Kale, na Kenya mzima. Wakasema wanakuja Kamba Festival wapi? Hapa Carnival Grounds. Tickets still available on ticketyetu.com. Grab yours now. Kama hautaweza kuelewa ile site, kuja kama at the gate, kutakuwa na tickets. But ni vizuri, uchukue online ndio usipange line pale kwa gate. Unakuja ni kuscan papa, unaingia. So, see you then. Kamba Festival, kini kinene mono. Yeah, but.